Watoto wanaishi bila amani nyumbani.
sababu ni nini? Sina imani na wewe mwana Juma. Sina imani na wewe na komba uondoke. Sina imani na wewe mwana Juma. Sina imani na wewe na komba uondoke. Akaya, sina shida na wewe, hebu ingaga. Usinisumbue basi. Venga Tabora. Ate mwana Juma duho ama saraka keke. Bale homi kama mwana Juma. Leko mlomele kama irekebise. Lelo naku yombele kama chongo. Pule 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 tukuda adila kama pule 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 tukuda adila kama choji. Matezo ya familia na tuteza sisi wanaume. Wababa wenye familia. Unakuwa unatoka nyumbani kwenda kumtafutia mwanamke. Na yeye ana habari zake katika maisha yake. Twende!
sana kuhamasisha nyie wanawake wenye tabia kama za mwana Juma. Acheni bana. Mnataka tuwafanyie nini ili mlizike? Kwa nini jamani nyie wanawake mnatesa si wanaume? Acheni bana. Woo! Mama. Woo! Kono. Woo! Mama. Tajiri Enduru Kangae moja. Hiyo ni Mwanza, hiyo ni Mwanza. Wapi Faza Makoye Machela Engineer? Uniturire hamawi zababu mirimo. Uwewe hubaba, uwewe huntale. Niongoze katika kazi yangu. Ingu taja buswelu, najaga buswelu. Baba ndi mwaba la Machela. Huyo ni injini wa Mwanza. Wapi mwari mtafu mwari maneno pande za Sengerema? Msalimie dadangu Dada Minza. Asante ni sana. Makaya Original. Misiri Warabuni.